Kwa majina naitwa Sheikh Idris Luvare Muhammad, nikiwa mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri nchini Kenya, gatuzi la Kakamega, CIPK chairman Kakamega County. Na leo ni siku ya furaha sana kwa wananchi wa Kakamega County na hasa jamii ya Kiislamu. Tumekusanyika hapa siku ya leo tukiwa na mheshimiwa wetu, mheshimiwa FCPA Fernandez Baraza. Na tumezungumza mengi sana kuhusu jamii yetu ya Kiislamu katika gatuzi letu la Kakamega, yakiwemo maendeleo kwa jumla. Na yale ambayo tumezungumza kwa jumla siwezi kuyataja yote, lakini mengi tumekubaliana ya kwamba asilimia kati ya 30 na 40 itakuwa inakwenda kwa jamii ya Kiislamu, na ile nyingine inakwenda kwa jamii ambayo inatoka kwa dini yake. Kwa hivyo tumemshukuru, maanake ni gavana ambaye hana ubaguzi wa kidini wala wa kikabila. Na kwa ajili ya huo mkubaliano ama hayo makubaliano, tumekubaliana ya kwamba sisi baraza la maimamu tukiwa pia pamoja na SUP kama ambaye iko hapa watazungumza, kwamba tutamsaidia mheshimiwa Fernandez Baraza kwa hii nia yake ya kuwa gavana wa Kakamega County. Kuanzia leo tunaingia mashinani, mlango kwa mlango, mtu kwa mtu, jamii kwa jamii, tuone ya kwamba amekuwa ni gavana wa Kakamega County. Hilo tumekubaliana leo hapa katika ukumbi huu ama katika hoteli hii ya Kamadep. Pili, tunakemea yale ambayo yalitokea jana, kuweza kudhuriwa kwa helikopta ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wale vijana waliofanya kazi hiyo, kama ni kwa vichwa vyao, kama ni kwa kutumwa, kama ni kwa kushawishiwa, yule aliyefanya hivyo amefanya makosa, na nafaa kuomba mheshimiwa Raila Amolo Odinga msamaha, na pia kuomba jamii ya Kenya nzima msamaha. Siasa ya mawe na matusi ilipitwa na wakati. Sasa ni siasa ya maendeleo na vitendo na kusameheana. Kenya ni nchi yetu, Kenya ni kubwa kuliko kila mtu. Tunaomba ya kwamba watu wawe na wenye kusameheana, watu wavumiliane. Akija mtu katika sehemu yako, ngome yako, mvumilie, azungumza yale ambayo atakayozungumza. Ukimzuia leo, kesho utataka kwenda kwake na utafanywa vipi? Itakuwa ni matatizo. Kwa hivyo tunasema kwamba tunaomba kwamba kuwe na amani katika nchi ya Kenya. Mwezi wa 8 utafika na utaondoka. Atakayechaguliwa, kama ni Raila Amolo Odinga, kama ni William Ruto, watachaguliwa, na atakayechaguliwa atakuwa ndio rais wa Kenya. Kwa hivyo yale ambayo yametokea hayakutufurahisha. Kama jamii ya Kiislamu tuliona kwamba ni makosa, na haifai kumtuhumu mtu yoyote ama kumdhulumu mtu yoyote katika njia ambayo ilitokea. Inakuwa haifai, Kenya ni nchi ya amani, na pia dini yetu ya Kiislamu ni dini ya amani. Hayo ndo napenda kuyazungumza. Nitampa mwenyekiti wa SUPKE pia naye aweze kuchangia. Kwa majina naitwa Shaban Wafula, natoka Dawaholo. Siku ya leo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukawa na siku kama hii ya kufana. Tungependa kueleza watu wetu wa Kenya, haswa Kakamega County, umat wote, hawa viongozi wenye wako hapa wa Waislamu, wanataka amani kwa hii kampeni, wanataka amani kwa hii kampeni kwa dhehebu zote katika county. Kwa maana kutafuta uongozi sio vita. Yale litendeka kule, wakapika helicopter president wetu mtarajiwa, to me imeongeza votes. Imeongeza sympathy votes, imeongezeka 75% higher. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunawasamea wale vijana wamefanya hiyo. Mungu awasamee vile vile. Tujaribu kutimisha amani. Sisi siku ya leo tumeshukuru bwana Fernandez Barasa kuchukua hii nafasi kukaa na sisi, tukakula pamoja, tukaomba pamoja kabla tumeanza mwezi wa Ramadhani, sorry. Tukakaa pamoja, tukajadiliana pamoja, tumekubaliana mambo fulani fulani, amike pili ya kwamba tutatimisha amani,
tuambie wenzetu hata wale wasiokuwa Waislamu. Hawa ni viongozi wa sub county 13 sub counties. They also belong to friends. They have friends who are not Muslims. Wale dawasi wa Islamu, viongozi wenye wako hapa wote tujaribu kusell jina la Fernandez Barasa kule mashinani. Tuko na misikiti 275 ambayo tunawakilisha. Na yote inapepa over 70% per each mosque. So tukijaribu kuwa convince waelewe lengo letu ni gani. Nafikiri tuna hakika Mungu atatujalia tumechukua baada Fernandez Barasa. Kwa hivyo sitakuwa na mengi sana. Naomba media tafadhali waandike mambo mazuri kwa Fernandez Barasa wetu huyu. Asante. Kwa majina mimi naitwa Fernandez Barasa na mimi ndio gavana mtarajiwa Kakamega County. Leo ni siku maalum sana ambapo nimejiunga na viongozi wa Kiislamu, my imams, na pia viongozi wa SUPKEM wa Kakamega County. Na jambo muhimu ambalo tumesisitiza sana ni watu wafanye kampeni zao kwa amani. Tumependa kukanusha na kulaani ile kitendo ambacho kilifanyika jana pale Soi constituency ambapo vijana waleta vurugu na kupiga ile helikopta ya rais mtarajiwa ambaye ni Raila Amolo Odinga mawe. Sisi kama viongozi wa siasa ningependa kuambia vijana msitumike vibaya na viongozi wa siasa. Tufanye kampeni za amani. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tunaambia Waislamu wetu waweke nji yetu kwa maombi na pia waombe viongozi wetu wafanye kampeni za amani na pia tuwe na uchaguzi wa amani kwa sababu sisi wote kama wa Kenya na wote wa Kakamega County tunataka uchaguzi wa amani. Jambo la pili ambalo tumetilia mkazo siku ya leo ni mambo ya usawa na mimi kama gavana mtarajiwa nitasisitiza sana mambo ya usawa kwa sababu tunatambua jamii zote hapa Kakamega County na sitafanya kazi ya kufanya division hapa Kakamega County. Hata Qurani tukufu inasema mambo ya usawa lazima tutilie mkazo. Na mimi nitatilia mkazo mambo ya maendeleo na usawa na pia Waislamu wote wa Kakamega County tutaupatia kipaumbele. Wamama wa Kiislamu tumewatambua, wazee wa Kiislamu tumewatambua. Na vile mmeelezwa Waislamu wako asilimia 30 hapa Kakamega County na lazima serikali yangu itakuwa pia na Waislamu. Na jambo la mwisho ni kuomba dua maalum ambayo maimamu wamekubaliana nasi tutafanyia viongozi wetu wote kuanzia kwa baba Raila Amolo Odinga na pia kiongozi ambaye ni Uhuru Kenyatta na viongozi wote wafanyiwe dua maalum katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Asanteni.